Wapenzi watazamaji wa Masesa TV online, hapa tuko na msanii anakwenda kwa jina Lusangeja. Lusangeja ni msanii wa nyimbo za asili, pia ni mwimbaji wa ngoma hizi za asili. Kama jinsi umeweza kuangalia, show imekwisha malizika, kamaliza show vizuri. Ni ngoma ya asili ile, limepigwa kabisa kiasili. Basi kwa ngoma kama hizi unaweza kuendelea kufuatilia Masesa TV online kwa ajili ya kuwa unapata vitu vikali kama hivi. Ni msanii mpya, ni mdogo kabisa, lakini mambo yake tumekwisha kuyaona, ni makubwa kabisa. Anafanya muziki wa asili, pia anaimba ngoma za asili kama ulivyoweza kuzisikia, amezipiga na umeweza kuzitazama. Endelea kujoin na sisi kwenye mtandao wetu wa kijamii, lakini wakati huo usisite kutembelea Masesa TV online kwa ajili ya vitu kama hivi hapa vya kiasili zaidi. Utakuwa unapata ile asili zaidi. Kwa wewe mwenye simu ya mkononi ama smartphone ama ile ya kupangusa, basi unaweza kaingia kwenye application yako ya YouTube, ukaandika Masesa TV online, utaweza kupata channel kubwa kabisa hiyo, na unaweza kumpata huyu hapa msanii wa nyimbo za asili, anakwenda kwa jina la Lusangeja. Mambo vipi? Shwari. Uko poa? Mwanangu, inakuaje? Tumeona umemaliza kumaliza show sasa hizi ukiwa kijana mdogo kabisa. Hizi ngoma kakufundisha nani kwa haraka haraka? Kakufundisha nani? Baba. Baba yako anaitwa nani? Mashaka. Mashaka. Mashaka ndo amekufundisha? Ndio. Tumuone baba mzazi ambaye tuko naye pia hapa, anaitwa Piga Nesto mbili tatu, kujua kwamba ni jinsi gani anavyofanya huu muziki wa asili. Eh bwana, huyu ndo baba mzazi wa msanii wa asili ambaye umekwisha kumuona, anakwenda kwa jina la Lusangeja. Ndio. Amemfundisha ama kamkochi kamfua mpaka kufikia usanii. Baba, mambo vipi? Safi. Ulimhola kwanza? Nalimhola gani. Chiza gete mzee. Yeni hii Masesa TV online, yeni pia bani habari kukona, pia mabali haha. Yes. Uliwa wila kinehe, unyanda wako bandi mikenehe. Nyanda wani Lusangeja machado. Bandi menkono, asekente la agasanje pia mabala. Agasanje pia mabala. Ha, tuwabone hawa mali mbini haha. Kwa hivu ni mbini ya shiri haha. Yashira. Kene obu juu wako unge hamu habano, batalajie ki haha hangi. Batalajie ki habano. Babine. Wacheze. Wacheze. Waone nyimbo zake. Nyimbo zake. Ana nyimbo nyingi zinakuja kwa hivi sasa. Zinakuja. Zinakuja. Zinakuja kule nyuma. Kwa leo tumemaliza kuona ngoma yake, lakini pia wamtegemee kwa ngoma zingine ambazo zinaendelea kuja. Ndio. Huyu ndo mzazi wa msanii, anakwenda kwa jina la mwanani. Anaitwa Mashaka. Anaitwa Mashaka. Mjumba. Unaingiwisa litano nani? Lusangeja. Lusangeja. Lusangeja maki. Machalo. Lusangeja machalo. Endelea kufuatilia hapo hapo Masesa TV online, utakuwa unaendelea kupata vitu vingi na vizuri kabisa kama hivi jinsi ulivyoweza kuona leo. Tumemaliza show kubwa kabisa ya msanii wa ngoma za asili. Ni kijana mdogo mdogo, lakini mambo yake ni makubwa. Ni makubwa. Tumeyaona mambo yake ni makubwa. Kwa hiyo endelea kukaa hapo hapo kwa Masesa TV online, uweze kuona pata vitu vikali kama hivyo. Like boom.